Hayawi hayawi, sasa yamekuwa. Ile siku tuliyoisubiri kwa shauku kubwa, sasa imefika. Ni Jumapili hii, kutakuwa na tamasha kubwa la uzinduzi wa kitabu cha maajabu mengi kiitwacho Madhabahu Saba, kitakachozinduliwa Moshi Bale lini? Kanisa la Nuru ya Uzima, chini ya mtumishi wa Mungu Yohana Mwanisenga. Lengo la uzinduzi huu ni kuchangia ununuzi wa vyombo vya injili. Tamasha hilo litasindikizwa na waimbaji wa kimataifa wakiongozwa na Mchungaji Boni Mwaitege. Ayubu Mwanisenga. Nuru ya matumaini imemurika tena. Keni Maswaga. Tulizo la moyo wangu ni wewe Bwana. Ege. Janeti Mwanisenga. Asante Baba yangu, ninakushukuru Mungu. Asante Yesu. Kisa Ludutu. Profeti Emmanuel Mwansasu. Dunia, dunia, dunia mama. Mesha Kiega Yega. Inuka, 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 uangaze, nuru yako imekuja. Inuka, inuka, inuka we, uangaze, nuru yako imekuja wewe. Modest Konga. Samueli alitumwa na Mungu aende kwenye nyumba ya Yese. Jacqueline Sikamwa na kwaya mbali mbali, zikiongozwa na kwaya wenyeji Nuru ya Uzima kwaya, LPC kwaya, Safina kwaya na Sayuni kwaya, kutoka kwa Mchungaji Boni Mwaitege, na kwaya ya EAGT kutoka Bomba Mbili kwa Mchungaji Mwangomola, na praise team kutoka Gilgal International Kinyelezi, na nyingine nyingi zitakuwepo siku hiyo. Usipange kukosa. Watu wa dini zote mnakaribishwa. Ni tarehe 26 mwezi wa 5. Lengo la uzinduzi huo ni pamoja na harambee ya ununuzi wa vyombo vya injili. Hivyo kama mdau wa injili, waweza kusapoti kazi ya Mungu kwa kutuma mchango wako, kiasi chochote utakachojaliwa, kwa M-Pesa namba 0753698832. Nitarudia 0753698832. Na Mungu akubariki. Yawe.